pepa tuna tiketi familia yake. Eh, sasa ndugu yake akija anampa tiketi sana tukataa, hata kwenye hamasa aende nayo kwa sababu watu wachukua pale, hata kutembea na wanawani hawezi. Sisi tunatoka hapa tunaenda mpaka Mbagala hapo tunazunguka. Tuendelee hapo. Simba sio kumwacha, sio kumwacha vuvuzela, Simba sio kutuacha sisi. Simba sio kuacha kamati ya wendaa. Unatuachaje sisi hapo na maana gani? Chiko hicho kama kukifanya leo sisi tumekipenda. Na tuna na sisi tutamuonyesha maana ubaya bwana. Hiyo mechi ya Jumapili aende akacheze tena na familia yake aliyopatikana tena. Ubaya bwana. Atuende hata Jumapili kwenye hamasa atendee na familia yake. Eh, sisi tumekumwambia ubaya mchezo hapa hapa. Ndio, nimeamka saa 8 nimefika hapa saa 9 kamili. Nimefika hapa nimemkuta Chiko namuuliza naambia tiketi anakuja kugawa begali. Tumemwona ndio. Mediali alipofika. Alipofika mediali anasema tiketi anazochiko na kweli tumemwona tiketi kashika kwenye mfuko.